Alright, basi mtazamaji tena ni kwenye rudi za mwanzo. Leo nakupeleka paka upande ni wa Vietnam. Unaelewa basi hapa majina ya Vietnam zinakuwa ni majina singine wazimu. Maridadi. Uku basi tukiandamana na introduction mwanzo. Nakwambia cash stand by kachoncho. Mwanzo leo kifumbi. Sema tosha. Jini ni Vietnam. Wakati huo huo ni maana hapo potu nastukia mansari starin kwenye ile cinema, jina la cinema An. Anaitwa An. Yule man sasa ni manzi na deshtane kwenye ili shinima. Amekuja kukabiliana na kikosi kimoja na ambacho kikosi ni hatari saidi ja waraguzi wa madawa za kulevya, na ambao wanaragua madawa za kulevya hapo upande wa Vietnam. Cheki maneno, ikabidi sasa ni kudina wao. Alikuingilia mduzu wake na ambao ndio komanda huyu shasha. Kisha kamwambia namna gani, mara ngapi nakwambiaga usijaribu kushambulia magaidi kabla pakap ejafika. Nimeishi kusikia stori zako. Wewe unajichukuliaga ukikuta tu magaidi wewe umeanza kushambulia kabla haujaongocha pakab. Sasa mduzi alikuja kumsomea na kumwambia basi hapa Hanan hawe basi hapa akingojea pakab ndiye aweze kushambuliana na magaidi. Unaona? Treasure. Kiwa basi hapa ni title la Hill Cinema. Mwanzo. Kumbe manzi aminu siamini yeye ni meja na huwa anafunza wana polisi. Cheki. Wanaume wenye wako hapa nakwambia ni wanaume ambao wamepiga gym enye ujawaiona. Cheki vifua. Nakwambia training kama hizi ukipewa buda unatorokanga kabla uja kula mshahara hata moja. Unaona? Nataka uone ile basi hapa mastaira wanaume ama ile training hawa wanaume manzi wanaumaga wakati na ambapo wako academy ili wakuje kubaliwa. Mazoezi inakoga ni kila siku. Unaona? Kufundishwa namna na ambapo mtu anaweza kukuataki na bunduki na ukaesa kujitoa na ukamshambulia. Na nimekuambia An yeye ndiye anafundisha. Jina lake la cinema An alikuingilia mdosu wake. Kisha kamwambia hapa kuna kazi na ambao tumepata. Kuna mahali ambapo imeaminika treasure inaenda kufanywa auction. Na tunaamini kunaweza kuwa na vitu za serikali na ambapo zinafanywa auction. Kazi yako ni kuingia pale na kwenda kuangalia kama kuna vitu za serikali na ambapo zinakuja kuuzwa auction. Hapa kuna auction mtazamaji inafanyika. Na An ametumwa akuje kujionea kama kuna kitu cha serikali na ambacho kinauzwa auction. Sababu magaidi ndio wanafanya hizi kazi za kufanya auction. Unaona mtazamaji? Kwa hivyo manza ni kuingilia. Kuna wadosi mbalimbali. Na hapa kuna mchongo na hapa inaaminika iliweza kukaa zaidi ya miaka 400 ama miaka 200. Ndio tunaanza kuuza kutumia auction. Okay. Simao. Wakaendelea kupanda panda kumbuka mtazamaji. Yes. Kulingana ikifikia. Okay, tumefika 1.7. Tripla kama si haufong. Yes, 1.7 kwa mara ya kwanza. 1.7 kwa mara ya pili. Wakati ni ambapo anaendelea, kumbe kulikuwa na magaidi wengine hapa. Kuna mansi kwa jina la Fong. Fong naye aliingia pale ndani. Nataka uangalie vizuri. Alikuwa kwa auction. Na vitu yenye zinauzwa auction mtazamaji siko nyuma ya ile building ambao wanafanyia auction. Sasa Fong aliingia mahali na ambapo wenye walikuwa na CCTV walikuwa wanaangalia ili vitu sisije sikaporwa, yale mali yasiporwe. Na Fong ni gaidi. Akawaza maskini security wenye walikuwa naeka ulinzi pale. Na mtazamaji sasa ukisikia Fong ni waya ya umeme. Ni manzo kigaidi ndio. Lakini ni waya ya umeme. Na manzo wetu An alikuwa amepewa kazi ya kuja kuangalia na kuhakikisha kwamba na kweli hakuna kitu cha serikali na ambacho kinafanywa auction hapa. We! Cheki. Shalala kidogo hivi. Kumbe kuna gaidi hapa ambaye alifahamishwa basi hapa aweze kutoka. Unaona? Huyu ni gaidi naye. Akapigiwa simu na Fong na akaambiwa atoke. Sasa yeye aende aibe zile treasure. Manake Fong ameangamiza wenye walikuwa nafaa basi hapa kukaa kwa treasure pale. Na uangalie vizuri mtazamaji hapa. Hawa wadosi wawili, unywele nyeupe na mwenye ako hapo kando. Wanafanya auction zile vitu ambao zinauzwa hapa.
wakaingia pale ndani. Kuna gaidi alikuingilia hapa chini yake basi hapa ni Dai Feng. Wa na yeye akaanza kupepeta maskini wenye alikuwa anaika ulinzi hapa, maana hakuna mtu anafaa kufika mahali ambapo Sir Teresa shilipo, lakini hapa kuna jungle alikuingilia. Akapepeta maskini huyo na akakuja akapora mchongo fulani. Angalia kale kamchongo hapa alichora, ilikuwa kwa simu na ilikuwa ametumwa kuja ipe hiyo mchongo. Maana hiyo mchongo ni wa maana sana na ni wa pesa mingi. Bado ile wa kwanza inaendelea kuuzwa. Ule wa kwanza unaendelea kuuzwa basi hapo umefika milioni 3. Ule mchongo wa kwanza umefika milioni 3 kwa sasa. Mwenye atatoa basi hapa pesa zenye siko juu ndiye anauziwa basi hapa ile mchongo shasha. Manzetu Anghang naye akachomoka aende kuangalia ni kwa nini basi hapa mambo imetulia namna gani. Aende kuangalia pale nyuma mahali sile vidazi. Kufika wenye walikuwa kwa security pale kwa CCTV wameuawa. Na muda usio mrefu na mwenye alisa kuangamisha ni kama ametoka hapa. Akapigia mdosi wake simu na akamwambia basi wenye walikuwa security hapa wameshashambuliwa. Hiyo ni kumaanisha kuna wizi namba inaendelea. Kuingia mahali ambapo kulikuwa basi hapa na sile vidhaa ni wakati jamaa mwenye alikuwa amepora anatoka. Wakakutana na Han Han. Cheki maneno. Akakutana Han Han. Cheki. Na Han Han mtazamaji, huyu manzi upano wa mkono ni waya ya umeme. Cheki. Shalala. Makosha. Una muna ipa nini? Uchungane sana maana kiao makausi nao ni watu wanajiamini. Ukiona wanakuja kupora vitu kama hizi, hawa watu wanajiamini vibaya zaidi buda. Shalala. Lakini manzi hataki kujua. Kasi yake ilikuwa ni kuja kuangalia. Wacha akampiga, akamteremusha kutoka juu ya building, akagonga chini maskini wa Mungu. Na mwenye alikuwa hapa Fong, huyo ni mpenzi wake. Alikuja akangalia akashindwa ngai. Oye mtu wangu, nani amefanya hivi? Makosa. Alikuingilia jamaa kwa jina basi hapa na Luke. Luke ndiye huyo. Akaambia basi hapa Manzi aingie kwa gari watoke. Mtazamaji, huyo Luke na huyo Manzi Fong ni sister na brother. Mwenye ameweza kuangamishwa ni mpenzi wake. Na mwenye amemwangamisha ni Han Han. Sasa baada basi hapa ile basi hapa kutoroka, Manzi aliweza kuchukua ile mchongo enye ule mwanaume alikuwa anataka kuiba. Enye ilikuwa inafanywa auction. Unaona? Aliweza kuiweza kuiba ama basi aliweza kuichukua. Sasa mdoso wa polisi alikuja kudunda. Ndiye huyu. Akauliza Han Han, kuliendaje? Akasema mimi niko sawa. Haujaumia? Na watu walikuwa ni kina nani? Yeye akasema basi hapa alijaribu. Na wachunguzi wa watu ni kina nani wenye walikuwa wanajaribu basi hapa kuja kumuiba. Lakini Han Han akafahamishwa na mdozi, wewe elekea nyumbani. Kulingana venye tumechunguza, hawa watu ni kikosi kinajitambua kama vile Wolf Clan. Kinajita Wolf Clan. Na Mansi ndio anaombolesa kifo maskini ya mpenzi wake. Na kwa hasira akadai anataka kujua mwenye aliangamisha mpenzi wake, sababu anataka afanye revenge ya mtu wake. Maskini wa Mungu. Lakini brother yake alikuja akamwambia pole. Tutakuja kujua mwenye alisa kumuangamisha basi hapa mpenzi wako. Wacha nikunywe pombe sawa sawa. Wacha kunywa pombe. Mansi ni kulia. Tutakuja kujua nani alimuua. He says I got your knife. Đây là biểu tượng của băng đảng sói. Yeah, unasikia mtazamaji na komansa kuja kuambia sasa hapa wanapolisi walifahamishwa watu wanajiita wana Wolf Clan. Hiki kikosi ni kikosi ambao ni hatari. Còn cô gái kia? Đó là Phượng, hôn thê của Tài. Hồ sơ điều tra cho thấy Phượng là em gái của Lộc. Huyu mansa anaitwa Phong. Na jamaa mwenye alisa kukufa jina lake basi hapa nitabika kama vile basi hapa Bang Tai. Yo bảo vệ để cướp đi một pho tượng. Na akawauliza sasa hao watu walikuwa wanatafuta kitu gani na wao ni akina nani aswa? Akaambiwa hii kitu walikuwa wanatafuta si mchongo, ndani yake kuna kuanga na diamond. Hizi diamond walikuwa wanataka kuja kuziiba. Kwa hivyo sio mchongo walikuwa wanaenda kuiba, mtazamaji. Maana yake hakuna mtu atariski kitu ama basi hapa kwenda kuiba mchongo ambao si wa maana, ndani yake kuna koga na madiamonds. Akafahamishwa kuna vitu zingine zinakoga paka madao za kurevia. Na unakuta zinafanywa auction, lakini pale ndani kuna vitu ambao basi hapa sinauzwa. Manza kadai basi hapa anataka elekea nyumbani.
Na hiki kikosi basi hapa kinajita basi The Wolf, kinafaa kwanza kuchunguzwa kiweza kujulikana hiki ni kikosi cha aina gani shasha. Alright, hebu sasa tupate basi hapa Lock mwenyewe ndio huyu. Lock alita basi hapa jamaa fulani na akawaambia kuja hapa. Huyu mwanamke ndiye aliua mwenzetu, sababu amepata picha ya yule muaba si hapa manzo wetu kwa jina la Hang Hang. Ni meja kwa kikosi cha wanapolisi. Bash. Manzali amekuja kurejea kwake nyumbani masasa usiku usiku. Kumpa anakuwa na brother yake kwa jina la Bang. Unaona? Kule Thailand wanaita Bang. Sasa uni brother yake Bang. Yule masko jina la An alikuja kurudi kwake nyumbani. Ako na brother yake mdogo. Na ameishi kumwambia siwe akiona TV. Sasa wakati alifika alikuta maskini kumbe Bang anaangalia basi hapa TV. Na alikuwa amemwambia awache kuwatch TV. Naona TV nyeko pale basi anaona tu ni mchele tu. Hakuna mapicha sinaonekana. Manza kachukua remote na akazima. Kisha akamwambia Bang, nilikuambia uache kuona TV. Bang. Nasa bajo la nzoi. Mara ngapi nakwambia usiwache kuona TV? Yeah. Eh? Ninataka uende ulale. Nataka nione TV mimi. Nataka nione TV. Yani Bang nikajizi kimpango. Okay, ni sawa basi bradhangu. Usikasirike. Kuja ukae chini. Wewe una channel yote yenye utaona. Tafadhali, chukua remote na uende kucheza na hizo ndege. Sasa huyu kijana unaona akili zake haziko sawa. Anapeagwa madoli anacheza nao, unaona ni kijana amefikisha miaka kama 13 hivi. Lakini anacheza cheza basi na tudoli style kama hiyo sababu akili zake haziko timamu. Manzito akabaki basi hapa akiwa na mawazo mwanzo kwamba kile kikosi cha Wolf ndiye anataka kujua basi ni kikosi cha aina gani. Anakumbuka vizuri kumhusu huyu brother yake. Aliwachiwa akiwa mdogo na ameishi kumlea mpaka kiwango ambacho kwa sasa amefikia. Ingarao akili zake zikuagi sawa sawa yule kijana kwa jina la Bang. Walolo yaye. Hata unaona chakula huwa anaandika kwa jina pale juu. Ndio ajio basi hapa hata kuosho kanaosho anaona venye kamekuwa kijana bigi. Ni kibigi baby. Unaona? Ni kibigi baby. Kale ka kijana sasa. Alright. Akaendelea basi hapa shughuli zake tu pole pole. Aba basi ni ya kucheza cheza basi hapa na andega. Kafamisho ni wakati wa kulala. Tulia. Good night. Tuonane. Sawa. Kijana akatulia tulia. Naye An akaamua kuenda kwa rumi yake akalale. Hivyo ndivyo wasungu huwa wanaishi, yani kila mtu na rumi yake. Awe ni mtoto mdogo ni rumi yake. Lakini kuteremka mtazamaji, ukumbuke Lock alikuwa ametumana wa jamaa ama basi hapa alikuwa ameshajua huyu manzi ndiye aliua aliyekuwa mpenzi wa dadake kwa jina la Fong. Sasa hapa kuna kagaide kalikuingilia na akaamua kumshambulia An. Na An upande wa mkono inaonekana kuwa ni umeme. Shadana. Na nyakati ni saa usiku usiku. Mida ni saa usiku usiku sasa. Goja. Ni kukabiliana. Jamaa kaamua kumnyonganyonga maskini An na karatasi bauda. Makosha. Amkosisha basi hapa hewa. Hadi manzaiza basi hapa ni kuiaga dunia. Ai. Come on. Oi. Akamkoshesha hewa sawa sawa pale. Kumbe Mansa naye akichukua basi hapa mswaki wa meno akaweza kufunja na akaamua kuitumia kama silaha, kisha akampepeta vibaya zaidi. Gaidi akabaki kama amesirai. Wana polisi walikuja wakamchukua mara hiyo hiyo na akaekwa basi hapa kwenye dinga apelekwe kwenye kituo. Sasa yule mwana polisi alikuja kumwambia An, inaonekana basi hapa si kuzuri. Ah, watu wameanza kukuwinda na watakutafuta andili watakuwa, kwa sababu kikosi cha wana Wolf Clan iki kikosi basi hapa ni hatari kubwa. Sasa Mansa akasema atafanya nini? Ikabidi mdosi amfahamishe ile kitu ambacho tutafanya. Inabidi kwanza tuwatafute kabla hawajakutafuta. Hiyo ndio kitu iko. Inabidi tuwatafute kabla hawajakutafuta. Mwanzo watakuacha. Uliua mmoja wao na lazima watakuwinda mpaka wakuangamize. Lakini tuko pamoja, tutakuangalia.
Haya, mdosi akamwambia basi hapa ni kuishia. Sasa manzi maisha yake iko hatarini sana. Kisha na maana wale makausu wanamtafuta. Tuchomoke ya rais mtazamaji. Tuweze kukungiria basi hapa cheki madinga zenye siko hapa buda. Ni madinga za nguvu. Unaona? Mwanzo ukisikia ni waraguso madawa za kulevya ogopa. Huyu mwanaume naye utamtambua kwa jina la Ken. Ken Romeo. Anapanga madawa seri kama hiyo. Ken Romeo. Unaona? Ama King Romeo. King Romeo. Yeye basi hapa anakuwa ni jamaa wa mkono wa huyu mwanaume kwa jina basi hapa la Lock. Unaona? Em sẽ đem hết hàng về đây. Wa! Rock alikuja kumuliza dadake. Wewe ndio ulitumana basi hapa jamaa aende kumwangamisha an. Aende kumwangamisha an. Akamwambia ni huwa jamaa wangu, akaambiwa shut up. Una risk maisha yetu bana. Kwa sababu ya mambo yako ya kibinafsi. Tulikuambia utaache mambo. Alimpepeta. Kisha akamwambia unajua ni aje? King, nataka ufuate dadangu. Najua nataka afanye revenge. Hakikisha umechunga asijaribu kushambulia mwanzo kwamba akiendelea kushambulia yule mwana polisi atahatarisha maisha yetu kwa mambo yake ya kibinafsi. Unaona? Sasa basi hapa ule King Romeo ndiye alipewa hiyo kazi. Hapa nako kuna makauso anasafirisha madawa za kulevya. Wakati walifika mbele walikuta kuna mwanaume amelala chini. Nataka uelewe hiki ni kikosi cha mtu mwingine wenye wanauza madawa za kulevya. Walishindwa. Una analala basi hapa kwa barabara kama nani? Wakati tu walikaribia hivi walikutana na jamaa kwa jina basi hapa la King Romeo. King Romeo akawanza. Na King Romeo unaona anamfanyia kazi jamaa kwa jina la Rock. Unaona? Rock ndiye amempea ile kazi sasa. Twende. Yesh. Chukua. Na King Romeo ni wazimu. Chukua. Aliwapepeta. Nataka uelewe mtazamaji, hao wenye amewapiga ni magaidi wengine. Akaingia ndani akawaibia madawa zao. Unaona? Na kaepa nazo. Ameepa na zile madawa. Akaenda nazo. Sasa kumbe nako Rock mwenyewe ndio huyo wakiwa na King Romeo. Ile kazi unaenda kuifanya jamaa akasema nimeifanya kwa kazi rahisi zaidi. Na nikakuja na sile matap tap. Lakini sasa mtazamaji, kitu na ambacho huyu Rock anataka ni kuhakikisha kwamba na kuwaiti ule mwanamke kwa jina la An wamemshughulikia. Wana walikuja wakaelezea venye madawa siliweza kuibiwa. Wanaelezea venye madawa siliweza kuibiwa na mtu ambao wasiemjua. Madawa sikaenda. Tutakuja kujua sile madawa silikuwa gani sana nani. Tuingie hapa basi kwa ofisi za wanapolisi. Anali kuingilia. Na akawa amekuja basi hapa na moja kati ya file fulani akielezea kwamba na kwa IT kuna pesa zilikuwa zinasafirishwa zaidi ya bilioni moja na ambao siliweza kuichakiwa njiani na sile pesa sikaenda. Na ni magaidi gani hawa waliweza kuichaki zile pesa? Ikabidi mdosi apitie pitie ile kesi. Kumbe ile kesi mtazamaji wakati alipitia pitia akakuta hii kesi si ya hii police station. Wenye wako na ile kesi ni wanapolisi wengine tofauti. Manzi akamwambia hapana, ninataka tafadhali unipe hii kazi nichunguze kuja kujua ni kina nani waliweza kupora basi hapa zile pesa aba basi bilioni moja. Na zile pesa silikuwa sinafanya basi hapa sina amilikiwa na kikosi na ambacho kinatambulika kama vile worldwide. Unaona? Lakini akaambiwa hii kesi si yetu. Manzi akamwambia tafadhali niamini. Unipe kazi nianze kuchunguza ni kina nani waliipa zile pesa. Tafadhali. Wewe nipe hii kesi. Ukiniambia nifanye kazi, mimi nitafanya kazi. Tafadhali. Sáng dịp, em nên thư giãn chút xíu. Còn Bình, cứ để em lo. Yeah, mdosi alikataa. Lakini Mansa akasitisa basi mdosi akamwambia ni sawa. Ukitaka basi ufanye hiyo kazi wewe fanya. Chunguza ni kina nani waliweza kupora basi hapa zile bilioni moja. Pesa na mpaso zilikuwa zinasafirishwa. Ala, maridadi. Na kwa hivyo amini usiamini, Mansa alikuja kumpeana ule kijana kwa jina la Ben. Akamletea mdozi wake na akamwambia yeye atasafiri kwa masiku kadhaa lakini atamwachia Ben. Hawe akimwangalia manake Ben hakuagi kijana mwenye akona akili dhimamu. Ukiona ile ujinga anafanya hapa mtazamaji, isa pig baby.
ni wale watu ambao wanachelewa sana kuerefuka. Mbigli la kia. Na mansa kafa mishwa, hii kasi unenda kufanya jua ni hatari, uchichunge sana. Wale kikosi cha wana Wolfgang, ujue bado unakutafuta. Kama nai. Nitakuamini, ni kuachie kijana. Baka siku nitarudi. Sasa alikuja akamwambia Beng, ninataka nisafiri kidogo. Lakini nitarudi basi kwa masiku kadhaa. Nimekuachia anko ili akuangalie mpaka wakati na ambapo nitarudi. Sawa? Sawa. Okay. Sasa utakaa hapa mpaka siku ambayo nitakuja. Ilibidi amwachie mdozi. Ah, sasa uko na mimi kijana? Andinye. Na Mansa akavamisha mwambie kwa eli. Sis. Oye, manzeni takumisi na venye nimekusoea bana. Sasa ni kutoka unatoka uniachie nani. Lakini inabidi sasa Mansa chomoke aende kuchungusa ni kina nani walijaribu kupora ama basi wenye waliesa kuiba sile pesa bilioni moja na ambao zilikuwa zinasafirishwa. Ala, ingarao kesi kwa yao, lakini Mansa nataka achunguse kujua ni kina nani. Nona? Alright. Asawa sawa bishi. Han akapea na Beng. Nona? Alipeana basi hapa Benga. Yeye akasaria. Ataendelea kuchunguza story na hawa watu kikosi cha wana Wolf Clan. Maybe ndio waliweza kuhusika kwa kupora zile pesa siku zinasafirishwa. Lakini mdosi akiwa kwenye ofisi aliamua kupitia pitia kwanza ile story. Aweze kuja kujua hii bilioni moja ilikuwa inasafirishwa. Ilikuwa inaelekea sehemu gani na ni kampani gani ilikuwa na zile pesa. Kumbe kuna kampani ya auction ambayo inafanya kazi worldwide group ndio ilikuwa na zile pesa. Manzi akaandikiwa message kulingana venye basi mambo yalivyo. Mdosi ameanza kuchunguza na ameanza basi hapa kuelekea kila kitu. Sasa ni kazi yake Manzi aendelee kufuatilia basi hapa wale magaidi. Hiyo ni ma message ambayo aliweza kutumiwa. Unaona? Go. Thinking sir. Tuko ikwente machunga. Kumbe jamaa yetu asiye alikuja kuangalia secret abasi hapa nini? Alikuja kutafuta mdozi wa worldwide. Thực ra, tất cả những buổi đấu giá của ngân hàng toàn cầu tổ chức. Ile group akapatana secretary. Secretary akaulizwa, mimi leo kuja kutafuta mdozi. Na mbona niongee na secretary? Akaambiwa mdozi alinituma niongee na wewe. Haufai kuonana na mdozi. Nyuma akaulizwa na je? Ninasikia kuna pesa hizi zikuwa zinasafirishwa. Na kuna watu waliweza kuzipora. Na ndo mimi nimekuja hapa nikijaribu basi hapa kutafuta mdosi wenyu ili niongeleshane na yeye kama anaweza kanipa basi hapa gru ni kina nani waliweza kuhusika ama wako na ugomvi na watu aina gani ndio maana wakampora zile pesa. Lakini jamali kataso na kaambiwa hakuna kupewa nafasi aongee na mdozi wa lile kampani. Unaona? Cheki nako mtazamaji, hawa nao ni watu wa kuitisha kitu kidogo. Wanakuja kwa duka wanaitisha production. Wewe jana huku lipa pesa zako za uhai. Ni lazima utupe hizo pesa. Mansa kaambia mimi sina. Ah, tunakula basi hapa chakula na hakuna malipo. Na ujue sisi ni wale magaidi wabaya. Mansa kaona ile harama. Na hiyo harama inatambulika inatumika na kikosi cha wana Wolfgang. Kumbe mama kuna mama jirani alikuja hapa. Wewe ni usia hapa. Okay. Wewe mama unatorongea nini? Nini wewe? Nini kina nani mnakuja kutishia wagonjwa? Simkutana na mama kama mimi ni watandike. Mimi nitawachapa nyia mnijui. Mnakutana na watu wenye hawana nguvu. Nitawatandika hapa. Mnatishia wasichana wadogo. Cheza na mama. Madhe. Wewe, nakupiga. Nini? Mnanipiga na mimi natoa shilingi so mbili niwape. Ndio hizo mbili. Mimi sitaki eti ni munipige hivyo. Ni kutishiana. Kume Mansa alichukua picha ya wajinga akatumia mdozi wake. Na akamwambia chungusa watu ni akina nani. Unaona? Chungusa watu ni kina nani? Akamwambia hawa watu wewe tulia tu. Hawa watu ni wana Wolf Clan. Shosha akawaachwa. Nini? Na wapiga kipruzili. Wewe. Jesa na shosho. Nimewatisha jo. Niwekea kaja nahitaji hapa. Mama anaweza akakutisha na mdomo. Wewe ukatoka duki, kumbe ni muoga namba moja. Kumbe Manzi alifuata wale wajinga wawili. Unaona? Aliwafuata wenye walikuwa naitisha production money. Wakakuja wakaingia kwa territory zao. Na Manzi anataka kujua kama hawa na Wolfgang ndio waliipa zile bilioni moja. We,
Mbona naona hapa kana kwamba kuna mtu anatuchungulia? Kumbuka magaidi kila wakati wanakuwa wanajishuku sana. Unaona? Sawa sawa. Kumbe nako leo hii kulikuwa na bash. Na hii bash imearika magaidi wote. Unaona? Imearika magaidi wote. Wakuja basi hapa kwa hii mkutano. Sasa ile madawa yenye tuliona mtazamaji sikibiwa silikuwa ni sahuyu kauzi ambaye alikuwa anatambulika kama vile Shark. Nataka usikize mtazamaji, yale madawa tuliona yakiibiwa hapa, kuna jamaa kwa jina la Yeng. Yeng zile madawa zilikuwa ni zake. Sasa anakuja kuambia namna gani? I take care for the transport. Yes, kama basi madawa zako zinaibiwa, mimi nitakuwa nikitekea about your transport. Yani ukisafirisha madawa, mimi nitakuwa nikishughulikia kazi kusafirisha madawa zako. Sasa ni Yeng anaambiwa na Luke. Ama basi hapa jamaa kwa jina la Lock. Lock, not Luke. Lock. Unaona? Ah, kuja manze. Alita sura ngumu. Kuna kademu kameona hapa sura ngumu ndio jamaa amefaa. Ni aje? Kuja hapa manze, unaelewa Kenya kimekuleta. Sasa tuko janda, hii ni party na kila mtu lazima asherekee. Ah, jamaa kakumbuka wewe. Goja. Wewe si bibi yangu. Wewe, ningoja dakika moja nirudi. Hala, venye aliingia hapo ndani Mansa kabaki, naye kumbe Hanhan alikagonga na akamnyang'anya yale mavazi alikuwa amevalia. Akatoka naye kwa party. Cheki Hanhan. Hanhan ndio huyo, chukua shambe. Ah, ni aje? Poa poa. Na umanzi mazee ametoka ni kitu jo, lakini nisimkimbilia haraka. Na CCTV ziko hapa Mansa chunga kuonekana. Alafu akaangalia hapa akaona basi hapa kuna watu aina mbalimbali. Kumbe akucheki, akaona huyu jamaa anatambika kama vile Shark. Shark anatafuta na kikosi cha wana Interpol. Ako wanted by Interpol. Mwingine naye, huyu ni kausi mwingine kwa jina la Cruz. Cruz anatafuta na Interpol, anatafuta na MIA na kikosi kingine. Unaona? Naye kuna guide mwingine kwa jina Shark. Ama Sheng Yane. Wa. Ikabidi wachomoke, naye anatafutwa na wana Interpol bado. We hujawahi ona. Kumbe kidogo hivi. Manzi naka yulisha namna gani? Eh, ni aje? Unaweza nitaka, tunaweza ingia hapa ndani kama unataka. Lakini huyu akaangalia akaona hapana. Huu Manzi ni nani? Na kwa kwenye kikosi. Huu kurudi. Kwani umefua mafasi na nienda kuleta salama? Kumbe aliendea salama. Ai. Aje bana. Chungeni sana. Kajamaa kakajua hapa kuna mtu. Kumbe wakati aliingia pale ndani, taka uelewe, wakati aliingia hapa ndani akakuta alama ya wanawuf iko kwa ukuta. Kumbe ameingia kwa ofisi ya Mr. Sheng. Unaona? Akaamua kuja kuipa laptop. Laptop na ambao iko na siri yote ya wa majagiri. Cheki. Akaanza kuangalia kama basi hapa nini walikuwa naongea. Kumbuka kile tu ambao wanaongea na magaidi wenzake huwa wanaandika. Kwake basi hapa yule Sheng. Asante sana. Manzi akaingia ndani pole pole kuangalia kama kuna kitu. Akakuta ile kompyuta, hata kama atadownload kwenye kiko ndani, inahitaji password. Akaiba kompyuta ikiwa msiba msima. Kuchomoka, akakutana na Fong. Hang. Wewe ndio uliua bwanangu. Bas. Wakaanzana sasa madem, dem kwa dem. Wewe ndio uliua bwana yangu. Walianzana chukua chupa. Wa. Wow. Makosa na hii laptop ako nayo. Unaona wengine hao nao wako sherehe zao. Hawana habari. Kuna mtu amekuja kupora basi hapa laptop ya Sonko moja hapa. Cheki huko juu venye hang. Watu hapa nakwambia ni panchuka juu kina Shark. Ni kupanchuka. Lili. Mansi ni ya hepe. Shalala. Sasa kumbe wakati ambao wanakibishana hivi, walikibishana paka upande wa nchi wakipigana. Mansa anataka ile laptop iliende kuchunguza basi hapa ni siri gani ilikuwa inaendelea. Kumbe hapa naye inafikanga wakati ambapo watu wanaruka ndani ya swimming pool. Huyu ametangulia. Wade! Hawajui ni Mansa amerusha kutoka juu. Mwingine akaingia ndani. Mwenye alirushwa ndani ni Fong. Fong alitoka. Wengine wakaanza kujirusha ndani ya maji. Hawana habari Fong yeye ni kurushwa rirushwa. Kutoka huko juu akatokelezea nje. Unaona? Akatokelezea nje. Naye Manzi. Hang, niangie kwa gari atoroke. Akaamua kuepa. Manzi alikimbilia bunduki ya sniper. Wee, haki bunduki iko na mwili mzuri. Wacha ujinga hizi mwa mwanaume. Kai yake napendaga refu. Kai. Yaani wanawake enyewe wanawake wako na vituko. Imagine anaona bunduki anafurahia na bunduki na juu ni mrefu.
akawachilia risasi ikakuja kama imepita kwa mkono ya Anhan makosha, lakini Hanghang yeye aliepa shambulia mwenye, unaona mwenye alikuja ni ule jamaa kwa jina la King Romeo. King Romeo ndiye alishambulia na bunduki. Manza aliingia kwake. Sasa kwanza ajaribu kufua yale mafasi sababu alikuwa amenyang'anya mtu. Aingie basi kwa bafu kwanza apige shower, alafu atarudi akuje kuangalia laptop yake, ile laptop ambayo ameweza kuiba yake Sheng, ili akuje kujua basi hapa ilikuwa na nini. Unaona? Panguza kwanza damu pale. Yesh, akakuja kwa ile laptop sasa akuje kujua ni kitu gani kiko ndani. Ni siri gani iko pale ndani? Baada kufungua, aise kuangalia basi hapa ma message. Na ni ripoti gani ambao walikuwa nayo? Hao magaidi wako na plan gani? Wanataka wapatane haje, lakini pale inamuitisha password. Ndio aweze kuingia ndani kujua siri. Enyawa jingo alikuwa anataka. Ai! Akapatana basi hapa na sura yake basi hapa ule Shang. Ana. Emyla. Kumbe alipigia simu dosi na akamwambia niko na laptop. Nimeweza kuinyang'anya basi hapa moja kati ya wale majangri. Akamfahamisha basi hapa kitu tafanya, unanitumia basi hapa email na kila kitu niweza kuangalia ni kitu gani iko pale. Ni pepi niongea na yeye. Bang. Bang amekataa kuongea na sistake. Bing contact Anna. Yes, nataka niongea na wewe. Bing. Emdung boom. Yeye amekataa. Si unajua venye anakuaga. Lakini yako salama. Akaambia basi hapa nitakuja kurudi hivi karibuni. Wewe niangalie basi hapa paka wakati na ambapo nitakamu. Bang. Mbona unataka kuongea na sistako? Sitaki. Manzeni sistako unafaa kuongea na yeye. Mi wacha niendeshe ndege. Na Manskumba alikuwa anasikia venye wanaongea ongea hapa, lakini akaona hisuru kwanza afanye kazi yake angang, alafu baadaye atakuja kurudi aende kumuona brother yake kwa jina la Benga. Kumbe nako amini usiamini, hapa basi King Romeo alipatana na ile gari enye Mansi alikuwa anatumia siku alikuja kuiba. Na unaona ako na traka enye inafuata ile laptop enye Mansi aliiba. Kwa hivyo Romeo aliamua kuingia pale ndani. Ndio hiyo traka inafuata hapa basi ile laptop sasa. Akafungua mlango pole pole na akajipata ndani. Oi. Na manzi wetu kumbuke naye alikuwa ameingia kwa shower akapatana na ile laptop, ndio hiyo iko pale kando. Akaamua kuichungulia chungulia. Kisha na maana ni achomoke kule upana wa ndani. Lakini uchunge sana usije kupatana basi hapa na mwanamke kwa jina la Anhang. Anhang naye kumbuka basi hapa ni hatari kubwa. Laptop ikapatikana. Hey! Shachomoka. Sasa hapa ni kukabiliana na Anhang. Na mtazamaji, Anhang hana habari ya kwamba na kuwa eti huyu mwanaume kwa jina la Romeo ni hatari. Nini unanionyesha wewe? Jamaa alistuka kuangalia. Unaangalia nini? Wa kuja hapa. Romeo, nataka uangalie, na alitumwa akuje na laptop na angamishe huyu manzi. Wacha wapepetane pale ndani. Ni nini ninachungulia? Wacha upuzi. Wewe, sitaki nikuwe na venye nimeona uko mrembo. Ile kitu iko akampiga pingu na akamfunga pale kando na akaenda. Sasa mtazamaji, hapo unabaki na swali. Alitumwa amuue, ameiba laptop na akamuacha. Manzi akaona ni sawa. Laptop ikaenda. Kisha ndio yu lock. Aliletewa ile laptop na nani? Na jamaa wetu ukipenda a lock. Akamwambia nimepata tayari ile laptop ya umjinga kwa jina la Sheng. Lakini Sheng, kumbuka basi hapa ni msenzi. Kwa sababu gani? Anaesaji weka laptop ya siri nenye kuna story yetu yote. Plan sote nye tunapanga, sasa tutapangua tupange vizuri. Sawa, lakini Shang anafaa kuuawa kabla wana polisi hawajampata akaropoka stori zetu yenye tumepanga. Hivyo ni foroka lidai. Unaona? Jamaa uawe ndio stori isije akaropoka stori yenye walikuwa wamepanga panga. Na ile plan walikuwa wamepanga na magaidi wenzao itabidi sasa waikanso waipange upya. Haya, tupatane basi hapa na mdosi wa kipolisi. Na ndio huyu amewekewa kahawa.
amekuja hapa akitaka kuja kuongea na mdosi wa lile kampani lilipiwa pesa 1 billion enye siriesa kuibiwa. Naona? Lakini wakati alikuja kufika, kabla afika alikutana na Manzi. Manzi akamfahamisha kwamba na kwa hiyo tunajua ile rapo niliipa kutoka kwake Sheng, tena ilikuja kachukuliwa. Lakini mwenye alikuja kunifahamia akanifunga na pingu na kisha na maana akahepa. Ninataka kujua ni brani gani na ambacho inaendelea. Naona? Chúng ta phải làm việc theo nguyên tắc. Nhưng em cần kết thúc vụ này. Laptop hakuna. Kwen. Sau bao nhiêu năm em cũng không thay đổi. Lakini Mansa leza kuonyo basi hapa na mdosi wake akamfahamisha unajua ni aje. Ile kitu ambao utafanya uchungane sana mwanzo kwamba hao magaidi penye umesidi kwa chunguzo ukiingia ndani ndipo unasidi kuhatarisha maisha yako. Anh và các anh em sẽ thay phiên nhau chăm sóc mình. Em đã nợ anh quá nhiều. Chỉ cần cho em một ít thôi. Mansa akamfahamisha sitaachana nayo. Lazima nijue kwa nini waipe sile pesa. Sasa naye jamaa yetu akaingia sasa kuchunguza tena ile kampani kwa mara ya pili. Unaona? Akaenda kuichunguza tu pole pole. Ana, kumbe Mansa kuja kufahamishwa kwanza leo atapewa backup ili wakamate magaidi wote kwenye kikosi cha wana Wolf, Wolf Clan. Sasa waliamua kumpea support seri kama hii. Wakamate wana Wolf Clan kiasi ili waweze kujua basi hapa ni brand gani. Sasa kama leo hao walikutikana red handed. Huyu anatoroka? Hebu jaribu kukimbia serikali. Tutaguvie tu mbaya mbovu. Hao wakakamatwa. Wengine ndi hawa wako kwenye virabu magaidi mbalimbali mbali. Sasa imesemekana wakamatwe waraguso madao za kulevya wakamatwe kikosi wana hofu watu wakamatwa wakashikwa mwingine ndio huyo biashara mali inakuja kufanyikia hawana hapali wana polisi na wao wako harakati basi hapa yaridho penye wanapeana basi hapa brungo wanapewa pesa venye alipewa pesa kutoroka hivyo mko hao nao wakakamatwa nadhani tumemaliza. Sasa tumebakisha wale ma big fish. Masamaki wakubwa wakubwa. Watu kama vile kina shark. Watu kama vile kina cruise. Kumbe nako kuangalia kule kwa email yake. Alikuja kukutana basi hapa na nini? Ile email ambayo alitumiwa na Manzi kumushi huyu mwanaume kwa jina la Sheng. Sheng naye mtazamaji wakati anaendea shughuli zake staili kama hii akiendelea kuogaoga akaambia wasee wenzake namna gani mimi nataka kwanza kuchomoka kwanza niende ni fire fire basi hapa tunguo. Naona naye Manzi ni kuchunguza lakini hapa kando ukicheki vizuri basi hapa kuna huyu mdosi wa wanapolisi. Mdosi wa wanapolisi ndio huyu. Anachunguza story na huyu jamaa kwa jina la Sheng. Sheng naye alikuja akajipata ameingia pale ndani. Wanapolisi kuja kufika wamkamate Sheng. Wanapolisi kufika wamkamate Sheng. Walikutana na Sheng kama amekufa. Nataka uone vizuri. Huyu ndiye mwenye alikuwa anakunywa chai pale nje, lakini Sheng wakati aliingia kwa nyumba alikufa. Jamaa akashindwa kwa nani aliweza kumwangamiza. Kumbe kulikuwa na sniper mwenye alikuwa amepewa kazi. Na look, aba sinuwe jamaa kwa jina Lock. Lock, wakamuangamisha aba basi hapa. Sheng, kisha na maana, asicha katopoka na kutoa siri. Risasi ilipita hapo. Ilitoka juu ya ile gorofa. Aa jamaa wako na akili kweli. Hata jamaa walikubali. Kumbe nako mtazamaji. Mela mchuande kubaloza. Lock alikuja kumuuliza basi hapa huyu jamaa kwa jina la Romeo. Romeo umenifanyia kazi kwa siku ngapi? Akamwambia kwa miaka kadhaa. Akamwambia kulingana na plani yetu tunafanya fanya, wana polisi huwa wanajua. Ninadhani kuna mtu ako inside. Kuna mtu ako ndani yetu mwenye anapenda story ya wanapolisi ya kikosi chetu. Romeo akamwambia hivi karibuni mdozi. Nitahakikisha kwamba na kweti nimejua huyo mtu. Na yeye mdozi akamfahamisha kwamba na kweti na kuamini zaidi. Very soon nitakuonyesha ni nani anasaliti kikosi chetu. Na umcheki sana kijana yetu. Kumbe nako basi hapa alikuingilia Shark. Mr. Shark. Mr. Shark. Nice to see you. Nice to see you. Leo ndio leo msema kesho muongo tunataka tufanye biashara mara hiyo hiyo. Jamaa akamwambia mase nilipata ripoti ya kwamba Shenga ameuawa. Sometimes you win, sometimes you lose. Yeah, sometimes you lose, sometimes you win. Kwa hivyo hiyo ni kitu iko. Na wana polisi wakadai ni kweli mdosi venye uliniambia. Leo nimewakuta red handed.
Locke wakiwa na Shark wako pamoja. Kwa hivyo wana polisi wakasingira mahali ile biashara zilikuwa zinafanyiwa, wawakamate hawa magaidi wawili, Shark na Locke. Wakamatwe. Cheki roho ameonae. Biashara iko aje? Shark kadai ni vitu ya ujinga. Pesa? Always a pleasure. Hey manze, I wish a pressure. Hapa naona basi biashara imeenda poa. Mambo iko chonjo. Naona polisi wakadai wakamata kila mtu shasha. Hapa ikashuka kitanzi. Baina wana polisi na magaidi vikosi viwili, wazee wake Shark na wazee wake Locke. Watu wa kwara sio hizi. Na yule manso kikaidi akachukua bike akaamua kutamburuka. Asante sana wana polisi nao. Ni kuwalenga lenga maana nataka kukomesha hawa ruguso wa madawa za kulevya hapa upande wa Vietnam. Cheki maneno. La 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 la. Shambulia bado. Asante zaidi wana polisi kibao. Kila mtu hapa ni humming chilalo. Kila mtu lazima hapa basi mguu saidia. Kila mtu ajipe shughuli. Ai. Sasa jamaa yetu hapa basi yule mdozo wana polisi aliamua kufuatana na huyu mwanaume kwa jina la Locke. Mwanzo anataka kumkamata Rock sababu Rock ndio kiongozi wa wana Wolf Clan. Cheki maneno. Huyo kwanza kapepetwa. Manzi confirm, nyang'anye helmet, aweze faria faria, achomoke na bike, afuatane na ule manzi kwa jina la Vong. Ai, anamtaka Vong. Naye Shark kwenda kutoroka mbele. Polisi wewe rudi nyuma. Go back, go back. Sasa nyuma ndio kuna amani kweli. Wako wengi, shit, akakamatwa. Miaka 20 ya nikosi hapa. Jamaa alijijazia tu. Miaka 20 haitamkosa. Leo amekamatwa red handed akiwa na madawa za kulevya wakifanya biashara ya uraguzo madawa. Na kaule manzi wetu basi ndio huyu. Yuwapeleka Fong speed zaidi. Anghang anampeleka Fong mbaya zaidi. Twende shasha. Naye Fong ameapa. Aisha akasimama manzi. Aisha akawezi akasimama akakamatwa basi hapa na huyu mwana polisi kwa jina la Hanghang. Cheki maneno. Kufuka kufuka. Wanafuka na zile bike mpaya mbuvu. Wanatoka Unyuya venye ujawayona. Tuende kazi. Ayayayaya. Di mbele yao. Chunga wewe. Karibu wapitiwe na bus. Kuna bus inapita ile njia. Sasa ni wanawake. Hiyo tupisho mbao. Maskini. Akajipata madown sea level. Naye manzu wetu akajua leo ndio leo, msema kesho muongo. Leo amekutana na huyu gaidi kwa jina la Fong. Asanta. Sasa ni wapelekane kama mamanzi. Na manzi yako na machungu kwa sababu Hanghang aliua mpenzi wake. Chunga sana. Chukua Hanghang na Fong. Ai. Teremushwa. We toka. Na bado. Nako mdozi wetu naye nakwambia anapeleka ule mwanaume kwa jina la Rock. Lock anapelekwa speed yenye ujawai ona shasha. Anapelekwa speed yenye ujawai ona. Naye shambulia bado. Fire ta. Fire ta. Makosa. Ikabidi sasa hapa kitabu jamaa yetu basi hapa achomoke na mguu afuate dingarake Lock. Lock ameenda fuck. Akufauru kumkamata Lock tena. Hey. We lost him. Tumempoteza. Tuende shasha. Maskini manzi. Kumbe hapa wakimenyana nyemana. Wakinyemeleana seri kama hiyo. Fong alikamatwa maskini na Hang. Kuenda kumkonka Hang. Aka miss. Wakati ali miss. Akateremka kwa fall. Sasa ilibidi anga mshikirie. Sitaki uende. Nataka nikushike ukiwa uhai. Manza akaona hapana. Uliwa bwana angu. Alafu nipeleke ndani. Avatari nijirushe. Akajiachiria na ni dadake Lock. Akagonga chini. Kuisha maneno. Wacha sasa Lock apite akutane na dadaka akiwa maiti. Oye. Dadaka ameteremshwa kwa ile fall. Makosa. Na Hanghang ako hapa. Wewe mwewa sistangu. No asistangu akagonga. Unaona? Kalipu aba basi hapa Roka mfietue. Lakini Romeo akakatana akasema kumuua ni rahisi. Tuende kwanza tumtese ndio tumuue baadaye. Unaona? Basi sasa Mansa alikuja kusukumiwa tocha. Asukumiwa mateso kulingana venye Romeo aliweza kudai. Pigwa vita singine ujawayo na maskini Hanghang.
Oye, Hang Hang, alipigwa vita ingine ujawai yona ise. Uliwa dadangu, ninataka nikuzike ukiwa uhai. Kabla usikwe ukiwa uhai, ninataka kwanza utezwe vya kutosha. Maskini. Samansi ni wamnyweshe maji. Wanamungisha kwa drum, kichwa ikiwa mzima mzima pale ndani. Anywe maji ya kutosha. Yes, lazima nikupige paka shock. Upate mateso za kutosha wewe. Pigwa shock na mekwa ndani ya maji, jiulize. Sasa unapanua mudomo ukiwa ndani ya maji. Iye jatosha. Wacha nikupige ya pili. Nikutoe malaria na ugonjwa wote nyeko kwa mwili. Shock bana. Oye, 220 voltage inakupitia seri kama hiyo. Ujawa yona. Alafu sasa akapelekwa aende kuuawa. Na ukiangalia Romeo, Romeo anamhurumia sana yule manzi. Romeo anamhurumia sana yule manzi. Makosha. Wewe. Wewe. Maskini. Jamaa anataka kumfyetua. Afyetuliwe risasi na wamzike kwa kaburi. Kumpe Romeo, badala awache manzi afyetuliwe risasi, akagonga bunduki ya mdozi wake Rock. Cheki. Stare kama hiyo. Sasa hapa ndio Rock alikuja kujua msaliti ni nani. Huyu jamaa ndiye ameishi kuwa msaliti kwenye kikosi cha magaidi. Bash. Sasa aliamua kudini na wao. Na Romeo upande wa mkono wa jamaa bana cheza na yeye. Walianza sana sasa. Kikosi cha wana Wolf Clan na Eman Sweet basi hapa an aongeze usito pale. Cheki. Romeo. King Romeo. Cheki. Kuwa wekelea Mantundi ana midaskio ni saa. Usiku usiku manzi. Asanda sana mdozi amepigwa akaingia kwa kaburi. Ile kaburi ambayo alikuwa amejimba eti basi hapa iweze kumzika manzi wetu. Naye akaongezewa mtu mwingine eh. Kaburi imezikwa kwa watu wawili. Hii mbaya jo. Yani King Romeo wende umekuwa msaliti. Alichukua bunduki akaamua kumwangamisha maskini King Romeo. Cheki maneno. Amuwe King Romeo. Umekuwa msaliti for wrong bana. Anafitua nafitua jamaa wake. Cheki. Anamtaka King Romeo. Patwa moja. Alimpata King Romeo. Marisasi ikaisha. Shit. Wende umekuwa msaliti na alimpata ya mguu. Sasa alichukua daga akamua sasa ni kumalizia King Romeo. Yani unakaa na mimi. Kumbe wewe ndio unanikula kibrani. Wewe ndio unanikula kibrani bana. Leo ndio leo sema kesho muongo. Leo ndio leo asema kesho muongo. Chekio kisubuda. Jamaa anakuambia ana hasira sema tosha. Anataka kutopoa paka chicho ya jamaa yetu maskini King Romeo. Ai, King Romeo. Amewezwa. Anamshika kidonda mahali alimfyetua risasi ya mguu. Ile uchungu jamaa anaishi si mchezo. Sasa aliamua kummaliza. Mabara itakuwa. Hau utakuwa unanisaliti kila siku na tukiana mahali ninakutwa. Nikiana kila mahali tunakutwa. Leo ndio leo nakuchinja lakini aligongwa. Loka aligongwa na Hang Hang. Then Hang Hang akamsaidia King Romeo. Inkarao hawajuani. Nataka ujue hapo hawajuani. Makosha. Sasa aliharakisha wakaingia kwa gari. Pata mwenye alikuwa ndani akatolewa mbio mbio na King Romeo. Na Lock hakukufa. King Romeo akiwa na Hang Hang wakachomoka yani Hang Hang wakachomoka seri kama hiyo shisha. Sasa baada ya siku kama mbili King Romeo alimpeleka manzi mafichoni. Na manzi venye alikuwa amepigwa na shock nini alikuja kujisikia baada ya siku mbili. Kuamka alikuta jamaa ameketi pale kwa kiti paka manguo alimpadirishiaga bila manzi kujisikia. Sasa manzi kuamka anasikia maumivu kila mahali buda. Oye. Wacha amka akute jamaa kumbe amekaa pale kwa kiti akiweka ulinzi. Manzi akamuuliza nimekaa hapa for how long? Akamwambia 2 days. Siku mbili tumekaa hapa. Mahali ambapo tuko ni safe house. Hakuna venye tutajulikana. Naona? Na manzi amjui. Tumekaa siku ngapi? Hanga. Siku mbili. Aitosila. Na wewe ni nani?
akamwambia mimi ni rafiki. Come on, comrade. Đồng chí mà anh wewe ni nani wacha kunificha? Đó là cái gia. Alimwambia mimi ni rafiki. Sao anh không bắt thằng Lý? Niambie wewe ni nani? Wewe acha ujinga katoto wewe. Chưa phải là. Na mtazamaji unaona Mansa anakuwa mkali lakini akishikwa vizuri anatulia tena. Hii watu wako funny. Con tướng nào trong bàn cờ? Eh, si nini ni mbaya. Mimi ni rafiki. Na nimekusaidia wewe kwenda. Ok, đứng sau tụi nó. Yaani unaona ni vibaya kukusaidia? Wewe ulikuwa unauawa? Mimi ni rafiki tu nimekusaidia. Sasa Mansi akakaa pale siku moja, siku mbili, siku tatu, siku nne. So kwa shingi. Kumbe nako mtazamaji mdozi wa wanapolisi alikuja akamtafuta mdozi wa ile kampuni ya Worldwide ambayo inafanya kazi ya auction. Akaamua kuja kumuliza mambo iko namna gani. Uliipiwa pesa zaidi ya bilioni moja. Na wewe mwenyewe hujachukua au hujakasirika, haujachukua rote. Lakini akamwambia sisi tunatosheka. Sisi huwa tunafanya auction worldwide. What? Na tunajua pesa silienda. Kenya kilitupata na wenye walituipia pesa. Sisi tumeachana na hiyo, tumeamua basi hapa ni kukabiliana ama basi hapa ni kuendelea na kazi nyingine. Lakini jamaa yetu akamuliza tena. Kuipiwa bilioni moja ni pesa mingi kwa kampuni. Lakini kulingana venye tumefuatilia hii kesi yenu, tumekuta hakuna mtu kwa kampuni yenu ambaye amehusika kwa ile wizi. Jamaa kasema sisi tutaendelea na kazi mpaka dakika ya mwisho. Hata kama tulibiwa milioni moja, hii abas bilioni moja haitatusuia kwa kazi izije kaendelea. Kidogo akakuja akaitwa na akaambiwa eti kuna kazi imetokea. Nataka uelewe mtazamaji, mwenye anaongea ni mdosi wa ile kampuni. Kuna kazi imetokea. Pole sana ofisa. Tobi gafa di. Tuonane. Naona? Yeye akaamua basi hapa ni kujiondoa kwa sasa. Okay, tuchekiane. Bye. Wakaamua kujipa shughuli. Lakini sasa mtazamaji, polisi alibaki na swali. Kampuni kuibiwa 1 billion. Hizo ni pesa mingi. Na hawa jamaa hawastuki. Haya, sawa sawa. Kumbe basi hapa ile kazi ambayo mdozi alikuja kuitiwa, unaona anaongea na nani? Hapa kuna lile jitu kwa jina la Cruz. Hiyo ni kusema nini? Huyu mdozi wa lile kampuni ni moja kati ya watu ambao wanafanya biashara ya uraguzi wa madawa ya kulevya na wanafanya biashara chafu chafu na mwanaume kwa jina la Cruz. We open the South Africa fresh. Walk by bank. Unasikia mtazamaji anamfahamisha namna gani? Kuna mzigo inatoka upande wa South Africa kesho. Na mimi nakuja kukuhusia hiyo shipment. Nitakuhusia hiyo mzigo. Kumbe huyu msensi ndiye anafanya zile biashara. Zile pesa ambazo zilisemekana ziliibiwa kutoka kwa kampuni yao, wao ndio walijiibia. Na wakajiekea. Haya. Cheki manze. Utamu tu iko huku bana. Hakuna kitu kizuri kuwa mdozi. Paka unachezewa ngoma, kiletewa chambe. Wa shalala. Dozi tu amepolea pale chini ni kujionea tu mzuri na macho. Wa shalala. Wa mdozi. Asanta sana. Walala. Mapenzi manzi ya naye yajua. Aha. Akaendelea basi hapa ni kuburudika tu mdogo mdogo. Wewe. Aha. Leni akude shtare bana. Na sio mchezo. Na sasa tumeanza kujua huyu jangiri ndiye anafanya biashara na kina Cruz na wengineo kama kina Shark. Unaona? Na sasa umesikia kuna mzigo inakuja kesho kutoka South Africa. Kumbe mtazamaji, Lock. Lock sio mdozi. Lock sio mdozi. Lock anakuwa ni jamaa wa mkono. Na ndio huyu kwa sasa. Unaona? Kuhicho sound ode. And ilo ndo fangula ade. Kumbe sasa doka kuja kumulisa mdozi umeka hapa. Na umepotesa basi hapa vitu viwili mara moja. Akamwambia usijali na hiyo sasa imepotea. Kuna mzigo inatoka upande wa South Africa na ambayo inakuja hapa. Lakini kabla hiyo mzigo ninataka mshughulikie yule mwanamke kwa jina Anghan na jamaa kwa jina King Romeo. Kumbe King Romeo ndiye alikuwa anatukura chini ya maji. Còn hai con chuột máy để chạy thoát. Ninataka mshughulikie King Romeo na huyo mwanamke. Kabla mzigo ijatoka South Africa. Wawe wameuawa. Wale wawili. Haya. Sawa sawa.
Sasa Jackie mtazamaji, kumbe naye King Rome alikuwa amemwambia Mansa usijaribu kupiga simu. Mwanzo ukipiga simu inaweza kuwa tunatrakiwa. Mansa akakuja akaiba simu na akampigia mdozo wake. Unaona mtazamaji? Là em đây. Anh tìm hiểu giúp em Kiên lãng tử trong băng đảng xó là như thế nào. Akamfahamisha unajua ni aje. Tại sao bây giờ? Kuna mzigo na ambayo inakuja. Mansa akaulizwa, una wewe uko wapi? Akamwambia kuna mali ambayo tumejificha na ambayo ni mali safe. Lakini nataka nikuambie hivi. Huyu mjinga kwa jina basi hapa la Rock. Rock sio yeye peke yake ndio mdozi. Kuna mdozi wake. Lakini unaona jamaa anamuuliza uko wapi? Kumbe unaona mdozi yako na kina nani mtazamaji? Ako na kina Rock. Umeona? Mdozi yako na kina Rock. Ndio. Jamaa kaambiwa deal. Venye tuliongea. Ameniambia maana ambapo amechificha. Mdosi alielezea kila kitu. Sasa wakamwambia hatutakuachia huyu kijana kwa jina la Bang. Si ni ndugu yake. Tunaenda na huyu ndugu yake. Alafu na wewe utusaidie kutupa information mahali na ambapo huyo manza Anghang alipo. Alafu tumshughulikie. Tuko pamoja. Sawa. Hey, ni aje, unaona aje ndege yangu? Sema mambo ya ndege yako, na unaona unachukuliwa. Sawa, tunaye nao wa manko, haina wasiwasi. Bang nako kakachukuliwa. Mdozi akafahamishwa apiane information kulingana fenye magaidi wanataka. Just imagine ni mdozi wakiwa na polisi. Nako Mansi anafikiria venye alikuwa anafanyiwa. Venye alikuwa anafanyiwa, anaona ndugu yake akifanyiwa hivyo. Anaona ndugu yake akifanyiwa hivyo. Sasa ni Mansi anaota. Akaamka. Na nikuwe mtazamaji kenye Mansi ameota ndugu yake akifanyiwa venye alikuwa anafanyiwa, ndugu yake yuko mikononi mwa ule jamaa kwa jina la Lock. Na Lock ni jangiri baba. Na sasa unamtaka Anghang wakiwa na jamaa wetu ababasi King Romeo. We makosha. Aliambiwa asipige simu lakini alipiga mawashiriano. Na baada kupiga mawashiriano akamwambia mdozi wake mari wamechificha na ule beshte. Na akamwambia kulingana huyu mtu aweze kuchunguzwa maana jina lake ni King Romeo. Ingarao ajajua King Romeo yeye ni nani na ni kwa nini anamsaidia. Maana alimwambia yeye ni comrade. Eti alikuwa ni rafiki tu. Mansa akaulizwa kwa nini unalia? Akamwambia Manseni kuna brother yangu kwa jina La Beng. Nimeota ndoto mbaya tu. Na nilikuweza kupiga mawashiriano. Ati? Nilipiga simu. Sasa ile simu alipiga jana, amini usiamini, kufikia usiku wa leo ama asubuhi ya leo, jamaa wetu King Romeo akiogaoga tu mdogo mdogo akijienjoy, na Mansa sito akipiga piga mkao kahawa pale ili wakunywe, King Romeo kwenda kuangalia upande wa nyuma akakuta manze kumekujwa na magaidi wako hapa shasha. Wanamshambulia unyama juu. Jamaa kajua ni simu. Ndio imetuuza hii. Hii ni simu imetuuza. Makosha. Cheki. Fenye wanapepeta nyumba wakapata mtungi wa gas. Maskini lile skani. Likalipuka rote staili. Ikawa King Romeo wakiona Mansa wetu Hanghang wamesharuka na wakatoka nje. Magaidi wakaona nyumba imeripuka wakiwa ndani na wote eti ni kuisha maneno. Unaona kujidanganya? Jamaa ako na kiboksa. Yes. Ni aje jo. Huyu sasa ni mdozi. Yule kausi mwenye anasimamia lile kampuni la Worldwide Auction. Unaona? Walelo yaye. Sasa ni aletewe ripoti kulingana venye alikuwa ameweza kudai ya kwamba na kuwa eti wajamawa wawe kwanza wakisubiria ile mzigo inatoka upande wa South Africa. Hebu angalia venye tumemfanya. Watu waliripukia ndani ya gari. Unaona? Ama waliripukia kwa nyumba style kama hiyo. Kwa hivyo wote ni kuisha maneno. Hivyo ni pomdozi aliweza kujua. Wenye inasemekana wamekufa, ndio huyu jamaa mwenye alitoroka na boxa peke yake. Kucha kucha. Kuna gari ambao walikuwa natumia tumia. Ile walitorokaga nao wakati ule, tena ndio wanataka watumie basi hapa waondoke area hizi.
ai. Lakini manza alikuja kushindwa. Tulijulikanaje eti tuko hapa? Na mara ya mwisho alikuwa amempigia mdozo wake mawashiriano na akamshow. Maana ambao basi hapa wameza basi kujisunda. Sasa lile jambo lilibaki na swali kwake sana. Yes. Hata hivyo Manzi aliamua kuja kumtafuta mdozo wake mwenyewe. Wakati alifika hapa akakuta mdozi akisema ya kwamba na kwa eti yule Manzi kwa jina la Ang Ang wakiwa na jamaa kwa jina la King Romeo wamewekwa wanted. Mahali wataonekana na wanapolisi yoyote wapigwe marisasi kukufa. Sababu eti Manzi amejiunga na kikosi cha kimagaidi. Sasa ni mdozi mwenyewe anaongea hivyo. Manzi ndiye alistuka. Itakuwaje wamweke wanted? Lakini mtazamaji kumbuka mdosi ndiye afanya hivyo, alikuwa amepewa warning na wale majangiri kina Rock. Wahakikishe basi hapa wamemsaliti Manzi na Manzi abaki kiwa wanted. Hiyo itakuwa ni virahisi zaidi. Na wao wanajua ya kwamba na kwetu walimuua. Unaona mtazamaji? Na mdosi akachomoka. Sasa Manzi ndiye alishtuka kusikia mdosi ndiye anamtoa. Mdosi ndiye anamtoa life and cash cash. Just imagine. Oh yeah. Washalala. Maridadi. Kumbe wakati hapa alikuja kurudi rudi, mdozi cheki venye anakaa hapa, anakaa basi hapa na wasiwasi, anakaa na mshtuko mshtuko ile sinyewe hizi. Unaona? Anakaa na mshtuko mshtuko ile hizi. Kumbe Mansa anamfuatafuata pole pole. Akitaka kujua ni kwa nini. Mbona mdozi afanye hivyo? Mbona msaliti? Mbona na mset up? Mbona naambia magaidi maana ambapo walipo? Kwa nini afanye vile? Han Han anamfuata tu pole pole. Kumbe wewe ndio msaliti. Chunai. Wewe ndio msaliti. Na alikuja akapatana na wadozi. Na Han Han amemfuata. Akajua maana ambapo amekuja akaingia. Ki? Hey, nikupe whisky? Hapana. Keti chini. Kisha kaambiwa kwa ile kazi ulifanya, tunataka tukupea kitu kidogo. Jamaa akapewa bag mzima ya pesa. Bag mzima. Thanks, I take that. Wow. Yes, chukua ndio hiyo. Bag mzima ya pesa bana. Na sio mchezo. Jamaa akasema namna gani? Hii bag nyeusi mimi siipendi. Ni heri hata ungetafutia nyingine ya black. Hiyo ni kumaanisha mdosi hataki kitu kidogo. Amekataa pesa. Na akamwambia mimi nataka mnipe bang. Yule kijana kwa jina bang ndio mimi nataka. Akaambiwa bang hatutakupea. Unjua ndio tunamweka hapa kama security yetu. Kumbe mtazamaji huyu mdosi ni kurasimishwa na rasimishwa aweze kusaidia magaidi. Kwa sababu aliweza kumteka kumchukua yule kijana wakamteka nyara ndio wanajaribu basi kumsubaisha naye. Na akaambiwa kama haitawezekana vetu nakuambia na utakufanyia kazi. Ni kumaanisha kwamba hamtaweza kumpata tena bang. Tutamwangamiza bang tena. Ein Vernösern. Bese Angler Mut Konsoi. Makosa. Kwa hivyo tunamtumia bang kama weak point kwako. Jamaa aliachana na hizo pesa na akaamua kurudi. Baada kuja kurudi mtazamaji kwake kwa nyumba na ukumbuke sasa Mansi ameweza kujua mdozi wake si mtu mzuri. Lakini kweli ni kwamba mdozi ni kurasimishwa na rasimishwa afanye ile kazi. Ni kuandwa na andwa. Hii ni kazi gani unafanya? Acha kuniita. Anamwambia kama Hang, ninataka nikwambie ukweli. Lakini Hang hakumpia nafasi. Alianza kumshambulia kama Hang. Kuna kitu hujui. Wewe, hii ni kazi unanifanyisha ujinga hivi? Tutaangaliana. Hang, wacha. Usinishike. Wewe ni msaliti kwa kikosi cha wanapolisi. Lakini ukweli ni kwamba huyu mdosi si msaliti. Ni kuandwa anahandwa na magaidi. Sasa wakati alikuja kurudi, alikuja kuuliza vizuri zaidi basi hapa. Jamaa yetu basi hapa King. King Romeo. Akimwambia sasa kijana wangu ama basi hapa brother wangu ako mikononi mwake Rock. Na nitafanyaje nimpate basi hapa Rock? Nitampataje Rock? Lamen fete mok doi an toi de la. Ama nitampataje basi hapa kijana yetu Bang?
Lakini akaambia usijali, mali ambayo nakupeleka ni safe house. Ninayekupeleka moja kwa moja paka kwa beshte yangu na ambaye tulikuwa tunajuana na yeye. Unaona? Kuna beshte yake basi hapa jama yetu Ababas King Romeo. Na Manzi hajapata habari ya kwamba wanaingia kwa rafiki yake. Yaani mwambie anampeleka mahali kwanza. Unaona? Wakaingia ndani. Wakati waliingia ndani, jamaa alianza kuwashambulia. Cheki. Jamaa alianza kuwashambulia. Manzi akashindwa huyu ni gaidi gani naye? Sasa inabidi jamaa yetu basi hapo kipe na King Romeo angangane na huyu kauzi na uone venye jamaa amejenga. Patwa moja akagonga. Wewe! Sisi ni mabeste, usipige huyo jamaa. Hii ndio salamu yetu. Ningekuweka na hii safuria vizuri. Ningekugoga sawa sawa. Anawe mchawuro ya. Yeah, now, huyu ni nani? Sasa jamaa yetu akaamua kuintroduce Manzi. Akadai Manzi ni polisi. Na ya jamaa akamwambia mimi, nilikuwa na rafiki yangu basi hapa Romeo, tukiwa kwenye kikosi. But. Lakini mimi nilikuwa natamani kuja kuwa mwanapolisi. King Romeo akapata kazi kwa wanapolisi. Na ndio maana amekuwa undercover. Sasa hapa ndio Manzi kuja kujua King Romeo ni undercover police. Mwenye alikuwa kwenye kikosi cha wale magaidi. Huyu best yake alikuwa anatamani ya kuwa mwanapolisi, lakini yeye hakufaulu kupata ile kazi ya polisi. Akabaki akiwa tu ni mwanamasha wa tu mtaani. Unaona? Sasa Manzi alikuja kumwambia, "Kenya nahitaji mnisaidie ni kupata ndugu yangu, yani brother yangu kwa jina la Beng. Mimi namtaka Beng." An lần này anh phải giúp tụi em một tay. Bas. Sasa ikabidi King Romeo amwambie rafiki yake utatusaidia ili tumpate yule kijana kwa jina la Beng. Unaona? Ndio tumpate Beng. Cheki jamaa akiamka tu asubuhi ni kufanya tu rako. Jamaa na kumia fako. Cheki ni kupiga tu rako. Hiyo ndio kazi yake. Cheki mgongo bana. Jamaa ni kuuma gym asubuhi, mchana. Hiyo ndio kazi yake. Asante sana upande wa masho wati kijana. Nakwambia ameiva huyu. Asante sana. Fanya tisi manaka amekubali kumsaidia Manzi wetu Ababasi Hang Hang ili aweze kumpata brother yake kwa jina la Benga. Mshale wewe. Asante sana. Ulengaji shaba. Jamaa yuko fiti. Manzi akafurahishwa na hiyo mshale, akaona ni afadhali hata yeye basi hapa aonyeshwe namna ya kupima hizo mishale. Mwanzo venye ameona jamaa anapima, akielewa hiyo styro inaweza ikamsaidia. Chukua uta na mshale. We. Ni apime. Unaonaje? Kaambia huyu yuko mbaya. Head. Kulingana venye unalenga, hauyuko mbaya sana. Mwanzo nimeona venye unapima poa. Au yuko vibaya. Kisha kamwambia Manzi niende utulie. Lakini Manzi yuko na wasiwasi kama atakuja kumpata brother yake. Ni uchukue mshale wakisha umepima pale katikati. Asanta. Hapo ni kwa roho. Hapa nako nakwambia kuna tusherehe tunaendelea basi mtaani nako. Mwanzo unaona ndio huyu lock wamepatana mdozi wake. Kule mwanzo ulisikia ndio huyu mwanaume kwa jina la Ababasi. Nako mtazamaji ukumbuke kuna madawa zilikuwa zinatoka South Africa. Sinafaa sifike hapa. Ndio huyu mwanaume kwa jina la Cruz aweze kuusiwasile madawa na kina Rock. Unaona? We can't. Yeki wanaume hapa nao nakuambia ni maana unakuja kuogaga tu maji moto. Kila mtu yuko starehe kivi yake kina Rock. I guess we have to renegotiate. Fine. I can give you another 10%. Yes, I will give you another 10%. Kumbe venye wanaongea kuna mwenye aliesa kurekodi sauti yote wanaongea, biashara zote wanaenda kufanya. Wakashika. Hii ni ile madawa sinatoka South Africa sinakuja kuuzwa. However, wanaendea kuziongerea. How much do you think this is worth? Hizi dawa sitakuwa sina word pesa ngapi? It's a deal. Ni pesa mingi. Where's the trade at our container port? Kuna container inakuja siku ya Friday kutoka South Africa. Itakuwa na hizo madawa. Wakarekodiwa na ile sauti tena ndio mmoja kwan cha ikasemekana iweze kutengenezwa wakati na ambapo itakuja kufanyika hizo biashara za hiyo dawa.
Iwe basi hapo na polisi wanameesa kujua ili kujaribu kuwakamata wale majangri. Hao na wanakuwa basi hapa ni waabudu Buddha. Walendeo basi hapa ni kuabudu Buddha. Naye Mansui tunona naye ameanza kufanya upelelezi polepole, akakuja akakuta Rock akiripu wa pesa, na sile pesa zinatoka pale inakuwa ni fungo la 10. Unaona hata magaidi wanatoa fungo la 10. Ndio Mungu anawabariki, wanaenda kuiba sana. Just imagine. Wanatoa paka fungo la 10 na ni mikora ya kusa madawa za kulevia, ni watu wanaua, ni watu wanafa, lakini wanatoa fungo la 10. Just imagine. Na wanaweka pale paka sadaka. Wanaweka pale kwa tembo yao. Alright. Baada kufanya vile, wao walichomoka. Na Manzi ameona kila kitu. Alafu wakaseti mitambo zote kila mahali kuhakikisha kwamba na kwa eti ameweza kuelewa ni kitu gani kinaendelea baina ya mdozi wake na hawa majangri. Ndio aweza kujua kama mdozi wake ni kauzi. Unaona kuna mitambo imewekwa pale ya kipasa sauti. Mpaka kwa ofisi ya mdozi. Unaona? Alright. Asante sana. Naona penye Mansa anajifanya hapa ati anafanya kazi ya kumop. Eti anafanya kazi ya kupiga deki. Na yeye mwenyewe ni ule Mansa kwa jina la Hang Hang. Mi napiga deki. Nani yaoni ninafanya job? Mtajua job si yenyu. Mimi niko hapa kikazi. Venye walikuja kuongea, walikuja kuongea na mdozi wakiwa na polisi. Aba si hapa mdozi wao. Wakasikia wakiongea ya kwamba na kwa eti tunataka kumtumia Ming. Ming ni mdozi wa kipolisi. Tunamtumia Ming hawe ni kama mtego na kutuangalia wale wanapolisi wengine. Lakini hatumwamini kwa sababu tumeteka nyara ule mtoto kwa jina la Bang. Ili basi hapa kujaribu kubasi kumuenjoy ili atufanyie kazi. Mansa akajua kumbe Ming sio msaliti. Kuingia tu kwa gari lake seri kama hiyo, Manzi wetu Anghang akopandwa nyuma kwa dinga lake Ming. Kisha akamwambia usijaribu kuchomoka hapo na usijaribu kuongea. Akamwambia nimeweza kupata habari kila kitu. Sasa iko hivi. Siku ya Friday masaa frani kuna biashara inakuja kufanyika mahali frani. Najua hivi. Hizo hiyo biashara ni madawa za kulevia zenye zinatoka upande wa New York, au basi upande yani wa South Africa. Kujaribu kumwambia Manzi mimi sishirikiane nao magaidi. Wananitishia kwa sababu ya Bang. Manzi hataki story. Yeye alimwambia tutasaidiana kwa hiyo mpango. Tutasaidiana kwa hiyo mpango. Unaona? Rome akachomokea mbele na akamchukua Manzi. Sasa Manzi amepata habari kweli, mdozi wake Ming sio msaliti kwa kikosi cha wanapolisi. Ni venye tu anarasimishwa na hawa majangri. Alright. Dinga rikatamboroka. Dinga liliweza kuishia. Nako kijana yetu basi hapa Ming akaamua kuingia moja kwa moja mpaka basi hapa kwa sile ofisi, na kisha na maana akuja kupanga mishoni venye anaweza kukabiliana na wale magaidi. Lakini shida ni kwamba wameteka nyara kijana yetu Bang. Nyakati ni za usiku usiku, kuna madinga sinasidi kuingilia. Mwanzo leo ndio biashara inafaa ifanyike. Unaona? Leo ndio biashara inafaa kufanyika. Unaona madinga simekuja hapa, ni madinga za nguvu. Wale makauzi wote wako hapa kwa sababu wako na biashara wanataka kuzifanya kwa fujo tena raizi. All right. Good. How are the many ladies in your life? Let's do some business. Tuende tukabonge mambo na biashara. Shipment yenyewe ni container mzima mzima na imekuja na gari. Gari ndio imekubebea ndani madawa za kulevia. Sasa cruise ni attest zile madawa. Akadai? Tue. Where did you get this shit? Hii nani ameleta hii takataka? It's good. It's good. Hii ni madawa mazuri bana. So we have a deal. Kwa hivyo tunasafanya deal. We have a deal. Kwa hivyo ni kulipa pesa, mimi nitoke na hizo madawa. Na wala hakuna story singine ambao tunaongea. Wakati huo huo, nako yule Mansu yetu basi hapa ukipena Hang Hang, wakiwa na jamaa yetu basi hapa King Romeo na rafiki yake King Romeo wameshadunda pia wanapolishi, na wao wako maraundi. Leo ndio leo, msema kesho mwongo. Waraguso wa madawa sakurevia na kuambia wamezingirwa na wanapolisi wa Vietnam mbaya mbovu. Wanapolisi kukashuka kitanzi sasa baina ya kikosi chake Cruz, kikosi chake Lock. Sasa hapa ni kitanzi. Manzi wetu Hang pamoja na yule Manzi
Yes. Kumbe kijana yetu Benga akiwa hapa alianza kusikia mlio wa marisasi. Akashindwa kunaendaje? Kijana ndiye alikuja kushindwa kwani kunaendaje? Ninasikia tusikia tu marisasi tiao tiao tiao. Hata yale pia. Ah, lazima tafute namna ya kuhepa. Lakini na kupandwa juu bana. Wow! Huyu ni ule best yake King Romeo. Ni kukabidia na magaidi. Yes, polisi, lakini anataka kuzowasaidia. Kukabidia na wa majangri one and for all. Moja na ya mwisho. Cheki. Wewe! Umeona mwili? Nimeunga. Manze niko na ma six pack za kudosha. Twende shasha. Aha. Budai. Hapa ni kubaya sana. Saidia sana jo. Pepeta. Alala alala alala. Manze wetu hang hang. Na hiyo kwa na siyo easy. Ni pepeta pepeta. Wa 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 wa. Asante sana. Kwenda. Sema kuwalenga, kuwalenga hapa. Sema kuwapima. Sema kuwa kuwanyorosha bana. Sio mchezo. Kijana yetu naye akaona Kenya atafanya. Ni ajaribu si hapa kujiondoa sasa ndani ya zile building zake mwanaume kwa jina la Roka. Cheki. Bang. Ilo eto. Jamari futa, alifuta wana akamwambia unajua ni aje toroka Vietnam manake kumekujwa. Anaambia mdosu wake wa hepe Vietnam manake kumekujwa. Polisi wameamua sasa kukabiliana na sisi mbaya mbovu. Kwa hivyo ni uhepe Vietnam. Kijana yetu naye akaona hapa cheki venye ana hepa. Hii ni kutoroka na toroka. Ndio uamini kweli is a big baby. Hiki ni kibigi baby. Yani ni kijana kamekuwa kanafaa basi hapa kuchanuka lakini kasensi. Chunga sana Cruz. Mambo yameharibika. Cruz, mambo nakwambia yameharibika huko bana. Na unasikia Cruz mwenyewe basi hapa ni wanted by British government. Kikosi kinajitambua kama vile MI6 na kikosi kinajita wana Interpol na wana CIA pia. Jamaa nakwambia Cruz ni moja kati ya wale basi magaidi wanted zaidi. Ala, una akipanda pando pando wa juu. Kaliangusha ile ndege yake. Sasa kashindwa nitoroke ama nirudie ndege. Lakini avatari ndege yangu. Ni big baby. Kai ndege yangu. Mbele yake. Kakapato tena. Wana polisi. Wako pande mwingine. Sniper. Pepeto na hang hang. Mbaya mbovu. Ai, wanapolishi naye kuna mwenye ameweza kufyatuliwa risasi. Lakini hang hang ameweza kusaidia na kuondoa ule sniper. Speedy speedy aingie. Aonekana kwamba anaweza kumsaidia brother yake Bang Bang. Yule kijana kwa jina la Bang. Unaona? Amsaidia kijana kwa jina la Bang kule ndani. Yaani brother yake. Speedy speedy shasha. Sandy sana hang. You right? Yes. Ra. Papa. Sura ngumu. Manzi wa simu. Yes. Baba. Wala wa We. Never think about it. Nae jamaa yetu kipenda Ming walikutana na Lock. Wewe chunga. We. Utajua sasa si cheki na wewe. Venye ulikuwa unanianda kwa sababu ya Bang. Saia ni nataka kukabiliana na wewe vilivyo. Chukua. Chunga sana. Kumbe baba si jamaa wetu Ming ni wazimu. Hiyo ni teke. Ming ni wazimu. Jamaa anaona ni afadhali ingie kwa gari atoroke. Naye jamaa kaona sita kubali utoroke. Lock. Leo hakuna helping. No talking. Hakuna helping hapa. Nimekataa hiyo. Yes, asante sana an. Hana. Han. Asante sana hang hang. Yes. Kweta. Muna unakimbilia nani? Walala. Maskini Bang. Bang nako huku. Wewe umemharibikia buda. Wololo yaye. Ra. Gongwa moja jamaa kateremshwa chini. Bang. Kai, sister. Kwani hao walikuwa ni akina nani? Akaambiwa hao ndio wanakuaga hivyo. Lakini sasa uko mikononi mwa sister yako juu.
Sasa umeingia kwa sistako. Mambo yote nakwambia kijana, mambo yako soba soba, mambo yako sawa sawa. Don't worry. Wei, ujawaiona. Akamchukua Beng na akamwambia basi hapa ni amwebeshe biombio ingia kwa gari. Uweze basi hapa ni kuondoka ondoka raizi. Tena speedy speedy. Santa sana amepata dada yake ndio ama amempata ndugu yake. Aina noma kachomoka na ile ndai. Speedy speedy. Aweze basi hapa ni kuondoka ondoka basi aras nyuezi. Santa sana hang hang. Alichomoka maskini naye jamaa yetu ukipenda ming wakiwa na lock. Bado wanamenyana hapa. Kumbe mjinga alikamata rock vizuri. Na hapa dinga liko speedy bana. Ya eite jamaa kafungua mlango. Kisha pepeta yule kauzi. Endesha dinga. Tena kiujinga. Kumbe venye unapeleka dinga mbio likapingirika likagonga ukuta vibaya zaidi. Mpaka unaona minga akaumia umia. Akachomoka ndani speedy speedy. Akamwacha lock akiwa ndani. Na dinga kulingana venye likuwa nimepingirika pingirika likuwa limemwaga mwaga basi hapa mafuta unaona basi hapa pale kwa bonnet moto inawaka waka. Aish. Yule kausi akiwa ndani lock. Dinga nao limeshika nare wewe. Budai. Sema kulipuka. Chunga na wewe. Ash. Wela si ni kuweke ndani. Dinga likako boom. Lazima ni kuweke ndani wewe. Asante sana wana polisi na wao wamesingira hapa kuhakikisha kuna gaidi anaenda. Hebu kujeni hapa. Mlikosa masomo mnauza madawa? Eh? Mlikosa kusoma mnauza madawa hawa umanina. Lakini kasi bado mwasi kwamba mdosi kamili ajakamatwa. Wa, nani huyo? Mwite hang hang. Cheki. Yule ni mwanamke wazimu. Sura ngumu ameona giza. Tunataka Sonko. Mdosi wa kambuni shisha. Kumbe nako upande mwingine. We, yule beshte yake kijaba si hapa jamaa kwa jina la King Romeo. Beshte yake yako hapa. Yeye anatoa usaidizi si polisi. Hii ni usaidizi anasaidia serikali. Gausi ndio huyu. Ni kutoroka wanatoroka Vietnam. Lakini hang hang alikuingilia. Ulikuwa unajifanya kwamba wewe unafanya kazi na kampuni ya Auction Worldwide. Sasa tumekupata. Mdosi niachie hawa wawili. Nitakabiliana na wao hepa. Akawa tatu akaingia King Romeo. Sonko wamekuwa watatu. Sasa niachie tu ningangane na wao. Bas, chungeni sana huyu kausi mweupe. Mchungane sana na huyu kausi nyeupe bana. Sasa jeki mtazamaji. King Romeo akabaki aking'ang'ana na yule kauzi mwenye abasi hapa ni wanywele nyeupe. Naye songa na unatoroka wapi? Mmenifuata? Jamaa alishindwa anatoroka watoto kwa nini? Hang. Nimeona venye umekuja na fujo hapa. Lakini unaamini unaweza ukanikamata? Pesa za mtu sikipotea. Na hawe ni yeye mwenyewe amejibia. Itakuwa iko na shida gani? Sababu jamani alikuwa na lile kampuni. Na pesa zao ndio zilipotea kutoka kwa lile kampuni. Na kumbe wao ndio waliweza kuziba zile pesa. Unaona? Toi. Haya, jamani teremka tu pole pole. Huko akimuuliza basi hapa hanga kama akona imani ya kwamba atamkamata wakiwa na King Romeo. King Romeo ndiye amesaliti. Jamani chukua mauswati bili ya kichapanese buda. Bash. Na wakatakata mkufe. Mazi ya kadai hapa hakuna kuogopa. Ni aje King Romeo, tuhepe mwanaume. Lakini ukiona mwanaume anajiamini aise katoroka polisi, ogopa yeye. Juu hata yeye anakuoga venye amejiamini kivi yake. Tosepata. Sasa ndio hii moja nataka tupigane fair and basi hapa. Fair challenge game hapa shasha. Twende kazi. Wow, walitolewa nje, huyo ni King Romeo. Huyo ni King Romeo. Anauliza kama ni radi ilimpata lakini si radi. Ni huyu mwanaume. Yes. Sasa ni mauswadi. Mapanga. We. Yoni uswadi nakata kitambaa hivyo. Twende kazi. Washalala. Kisu moja. Si pigani pila kisu. Naena kuambia jamaa mweupe huku. Wanapelekana na rafiki yake King Romeo. Aish. Chukua. Weka pili.
pingu wapi? Sasa yeye alifunga alifungana pingu naye kaidi akamfunga pingu. Sasa wote wameshikana na ile pingu moja shasha. Kuna troka maskini mazito hanghang. Chunga zaidi. Kausi ameharibika hapa. Huyu jangiri ameharibika. King Romeo chunga sana. Jangiri wazimu huyu. Yes. Huyu ni jangiri kata. Aliwakata wote wawili. Tutatoboa kweli huku. Yes. Sema kitanzi. Wololo ya ye. Hapa nakwambia mambo yameumana mbaya mbovu. Kausi yameharibika vibaya sana hapa. Ameharibika huyu Kausi vibaya zaidi nakwambia. King Rome alidungwa. Mbaya. Manzi naye jamaa kajidunganisha kisha Manzi naye patwa teke kuweko kando. Makosa na amekatakatwa na yeye. Maskini King Rome alikubali kisu imuingie kwa mbavu. Manzi aliona hapana, King Rome atakufa, akachukua uta. Mshale ya mkono. Kuachilia kashikanisho na ukuta. Ayayayayaya. Lakini wazimu ni wazimu. Alifuncha kwanza kijiti na akangoa mshale. Wah! Tuende kazi. Manzi akaona wazimu. Wacha. Sasa inadina ile uta. Una amekatalia sikuachi. Wacha upigwe na juu na mimi nakatalia mguu. King Rome amekatalia mguu. Toka. Usiniache. Unanishika namna gani wewe? Kitanzi. Chukua. We! Kamata vizuri kisha. Nyongwa na ile utabana. Kufa. Akamsiraisha. King Romeo. Bado huko. Lakini King Romeo anadai yako uhai kwa mapenzi ya Maurana bana. Hako uhai kwa mapenzi ya Maurana. Shalala. Wana polisi na wakawa medunda dunda sasa ni kukamata walio uhai. Wawekwe ndani mdozi amekomeshwa mara moja. Yes. Pole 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 ni kwenye merea. King Romeo. Mambo ikuaje mtu wangu? Polisi wakawa mewasiri tiari. Yule jamaa nywele nyeupe cheki venyele vita amepigwa na venyele kwa mekatakata mwanaume. Lakini ikawa tiari amefungwa pingu. Hakuna venyanesa katoroka hapa. Oye. Ambulance. Tutumia ambulance, kuna watu wameumia hapa wanataka ambulance mbio mbio. Ambulance itumanwe ndiweze kusaidia watu kama kina King Romeo. Manzi wetu Ann pamoja na binti yake King Romeo wamefanya kazi la ziada. King Romeo ikabidi sasa ni wamshughulikie mbio mbio, maana yeye alikuwa ameumia vibaya, maana alijitungisha ile kisu ya yule jangiri. Kausi mwingine ndiye huyu. Pamoja na jamaa yetu huyu alikuwa tu ni rafiki, sio mwana polisi, alikuwa ni best tu wake King Romeo. Hang hang unaenda aje? Unaenda namna gani? Bado unasikia vibaya? Eti nilikuwa nafanyia magaidi kazi. Mimi nilikuwa narasimishwa. Manzi alimwangalia tu. Na akamwambia basi evidence ndio hiyo niko nayo yote. Kuhusu wale magaidi. Hakikisha wote hizo evidence ndio itawasimamisha kule kotini. Na mimi nimeondoka ondoka. Hang. Hang hang alienda. Lakini amempea evidence yote alikuwa amerecord kuhusu wale makauzi shisha. Baada ya masiku kadha wa kadha, kama ilivyo kawaida, basi hapa King Rome alipona. Pamoja na binti yake akaweza kupona. Ikabaki basi hapa ni shukrani sana kwa wanapolisi wa Vietnam. Leo walikuja kupewa zawadi mbalimbali na wakaongezwa mamlaka kidogo kidogo. Kero amefalia blue ama basi hapa ya green. Ni Manzi wetu Hang Hang wakiwa basi hapa na jamaa kwa jina la Minga. Wakaambiwa kazi yote ambayo mlifanya, hakika mlifanya kazi ya maana yenye ilibidi basi hapa nyinyi wenyewe mtaongezwa basi mamlaka kidogo kidogo. Kwa ile kazi mlifanya vizuri. Jamaa kama vile Ming akapewa basi mamlaka ya juu. Naye Manzi akapewa yake kutoka basi hapa kuwa meja hadi afikie kuwa captain wa kikosi. Unaona?
aliyebaki pira mamlaka ni yule jamaa wetu basi hapa ukipenda Ming ama basi hapa ukipenda ali jamaa kwa jina King Romeo. King Romeo alifahamisha manzi ulifanya kazi mzuri kwa kusaidia manzi wetu hang wewe ni mwanapolisi mzuri kwa kuwa undercover na tumetoka shukrani manake yeye anatoka kwa hii kikosi alikuwa anatoka kwa kikosi kingine ama kwenye kitengo kingine cha wanapolisi kwa hivyo yeye alikuwa anatoa usaidizi tu na ikawa amemuongeza basi hapa mamlaka ama basi hapa wamempa shukrani kubwa kwa kasi ambao aliweza basi kuja kutekeleza. Kwa hivyo Ming akamanzi akamwaga na akamwambia manzi Clara Heli kwa kasi tulizofanya huko basi akimwaga shika kama hiyo nami nikiona basi kicho na mwanzo huwa hakikoshi na mwisho kufikia hapo picha letu mwisho. Anh và các anh em đang đến. Em đến ngay. Ta muốn hạnh phúc đến nơi này, mang dấu yêu thanh bình qua nơi đây. Ta sẽ đi đi khắp bốn phương trời, theo dấu mãi không rời, mang lại ánh sáng cho đời. Ai lâu nay loay hoay, mong đầu đôi bằng cơm may, mơ đâu mai sau tung bay, nhưng mà ôi thật không may. Trên xanh kia không tăng tay cho kẻ có tội, cuộc đời không buông tha cho những kẻ sống cơ hội. You know that this is my life. This is my life.